Kisubi igora toga netseta in kiwanjet nabasugulita primary nabasasita sigabit kibun in tai anan ilugo yueke chotoga echemiten tai in ingunikita kinige county in nabo Narok ulegago much sargalitab county notan kowal tetutig anan kokwotig chigitokin ke grindain koimutig chiriu waletab ke nabo ito nugab imeta kusipke akwondo natai nabo county in nabo Narok notan ko Agnes Ntutu ko kamwago legagita tetutit nabo kigirge legagita stagim ngomuti anan kipsoma ninega in tetutig chibu minseta ketik ole inguni gotsetai tetutet nebo trees for girls ole notan kebendi ket tin sugulishek tugul chebo tv asikobit kemin ketik nimeona back to school na sisi wote walimu wasasi na wanafunzi tupande miti hapa shuleni na pale nyumbani kwa sababu mumeona global warming siku hizi usiku huwezi kujifunika. Kuna joto kali sana, mchana usiku. Na ile kitu itatusaidia tu ni miti. Wakati kiangazi kikuja na watu wa area hii Masaini wanajua hiyo. Ng'ombe huwa wanakufa kwa wingi kwa sababu ya kiangazi. Na hivyo unapata wasasi wanapeana wasichana kwa sababu sasa hakuna ng'ombe ya kuuza ili aweze kusoma. Pale Masai Mara, shule moja pale tuliweza kupanda msitu. Ambaye hii msitu, tumesema girls for trees. Trees for girls. Trees for girls. Ya kwamba, kila msichana apande miti moja ama mbili. Ili kiangazi ikija na ng'ombe wote wakufe, baba anaweza kata miti na auze. Anilipia school fees. Hagot ko natan ko gamitin agne inagorat sa natargo abubak.